Asante sana watazamaji wetu wa Rangile TV, karibuni katika kikao chetu siku ya leo hapa ni Rangile TV ukumbi wako. Na leo tumempata Bwana Shake ambaye anatarajiwa kuwa mbunge wa Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta. Atatueleza machache kuhusiana na kuchaguliwa kwake na pengine atakapoingia atafanya nini. Anza na majina yako alafu tuendelee. Majina yangu naitwa Peter Mbogwa Shake. Na ni mfanye biashara. Naam. Ndani ya moyo wangu niko na azma ya kuomba nafasi ya uongozi kwa watu wa Mwatate kwa kiti cha ubunge. Naam. Na jambo ambalo pengine limeniweka msukumo katika moyo wangu kuomba nafasi hiyo ni kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukiweka viongozi kwa nyadhifa hiyo. Lakini wamefanya, kuna mengi wamefanya, lakini kuna yale ambayo yanagusa maisha ya mwananchi wa chini. Ndio nimeona ambayo mara nyingi haijakuwa yamefanyika. Papo kila wakati tunaona ya kwamba sasa shida na umaskini unaendelea kukita kwa wananchi wetu hasa wana Mwatate. Naam. Na nikaonelea ni vyema maybe kwa kipawa kile ambacho Mungu amenipatia na nijaribu kuketi na wananchi na kuendelea basi kuzoongea na wao na kuelezea yale ambayo ninaona ya kwamba yanaweza kubadilisha maisha yao. Na ndiposa niko katika hali ya kuendelea kuzungumza nao ili kipendeza Mungu basi wakaweze kunipatia nafasi hiyo. Nikaweze kuwasaidia katika hali ya kubadilisha maisha hasa zaidi ya mtu wa chini. Nikiangalia zaidi wa mama na vijana wetu. Hao ndio watu wameathirika zaidi na hali ambayo imekumba Mwatate yetu. Umaskini umekita katika maisha yao. Na zaidi tukiangalia kwamba kuna njia ambayo tunaweza kuwasaidia hata kupitia resources hizo ambazo zinatoka kwa national government. Kuna jambo moja ambalo pengine nimeangalia na nikaona ambalo ndio limekoseka. Hasa kuwawezesha hawa wamama na hawa vijana kiuchumi. Maana hali ambayo imewakumba ni kwamba kila mmoja ukutanapo naye anakuambia hali ya uchumi ni mbaya. Pesa mfukoni hakuna. Na tukiangalia ni kwamba kuna fedha ambazo huwa zinaletwa kupitia CDF karibu milioni moja na laki 40 hivi. Na iko sheria ambayo niko katiba iko nasema kwamba maybe 30% of all projects ambazo zinafanywa natakana zisaidie hawa mama na hawa vijana. Lakini tumeangalia kwa miaka yote hiyo hatujaona jambo kama hilo likitekelezwa. Unakuta kwamba miradi yote inafanywa bila kujali hawa watu wawili. Na hiyo ni sehemu ama ni jambo ambalo limenifanya sana sana niweze kuomba nafasi ili nikaweze kutimiza hiyo sheria ambayo imewekwa katika katiba. Naam, katika siku za hivi karibuni wananchi pia wamesifu sana ile njia unatumia kupatia mashule chakula. Yeah. Pengine unaweza kuzungumzia kwa kifupi hilo? Na hilo la pili ambalo ningeongelea kwamba ajenda yangu mwanzo ni ajenda ya kwanza hiyo katika sera zangu. Elimu kidogo hapa kwetu Mwatate pia iko chini. Standards za elimu ziko chini. Na nilipokuwa nimeketi na nikawaza na kuwazua taka kutambua kwamba ni kitu gani kabisa kinasababisha basi standard ziwe chini. Nikagundua kwamba kutokana sasa na janga ambalo limeingia ukame karibu misimu minne watu hawajapata chakula. Na already kuna ile program ilikuwa imeanzwa na serikali ya school feeding. Kwa hivyo watoto walizoea kwamba lunch time watakuwa wanakulianga mashuleni. Na hiyo program ilitokea kwamba sasa serikali ikaikatisha. Sasa ikawa sasa ni wazazi wapeleke chakula cha watoto wao shuleni. Na tunaona ya kwamba sasa kutokana na ile janga ambalo la ukame wazazi hawajapata chakula karibuni.
ikifuatiana na umaskini ambao tumekuwa nao. Basi wazazi walinifuata wakiomba kwamba maybe nisaidiane na wao, wapelekee chakula watoto wao. Na ninashukuru Mungu ya kwamba alinipatia uwezo na nikaweza kupeleka chakula kwa shule zote 68. Na nikawa na kipindi pia na kuongea na walimu. Tukawa tukakubaliana na walimu hata kuendelea kujaribu kuongeza mini score zao. Na tukawa na kipindi hata cha kuzungumza nao na kuona kwamba ni vipi tunaweza kuwazawadisha. Ili basi wakaweze kupata motisha wa kufundisha zaidi ya watoto wetu ili standards za shule zifanye nini zipande. Na tunashukuru ya kwamba tukiangalia majibu ambayo yametoka ya mwaka huu uliopita yamekuwa ni majibu mazuri. Yametutia moyo kuona kwamba kumbe program kama hizo tukiweza kuzidumisha basi standard yetu ya elimu ya Mwatate itaenda juu. Na hayo ndo ninaendelea kuomba Mungu anisaidie kwayo. Ili wakati wananchi wa Mwatate watakapoona ni vyema kunipatia nyadhifa hiyo. Nitatumia mbinu zile ambazo Mungu amenipatia kuhakikisha kwamba tumemaintain program hiyo ya school feeding. Tutaimaintain namna gani? Already sasa tuko na foundation, tunataka kuanzisha inaitwa Shake Foundation. Na tumeendelea kuongea na wafadhili sana sana wakiwemo suppliers wa kampuni ya Shake Distributors. Naam. Mimi nikiwa ni mmoja wa wakurugenzi. Ili basi wao ndo watakuwa wanafadhili. Basi nao ufadhili usaidie kuhakikisha ya kwamba ufadhili hakikisha ya kwamba tume maintain hiyo program kwa shule zetu. Tukiona ya kwamba tutakapo maintain of course lazima standards za elimu za watoto wetu zitaenda juu. Naam. Na yale ambayo yanafanyikanga hapa mara nyingi tunaenda kufanya benchmarking kwa counties zingine. Basi tuko na imani ya kwamba Mungu akitujalia kwa miaka 2-3 ijayo. Tunataka hao wanao hizo counties basi nao wajifanya benchmarking hapa kwetu. Hayo ndio mambo tunataka kubadilisha sana hii Mwatate yetu. Na zaidi kuna mambo mengine ambayo tumeendelea kuyaona ambayo yalikuwa hayafanyiki. Hata zaidi nayo husiana na vijana. Talents za vijana. Katika CDF, pokuwa napitia CDF Act, 2% ya hizo fedha zinatakana ziingie kwa sports. Lakini la kusikitisha ni kwamba hilo jambo halijafanyika. Sasa kwa zaidi ya miaka 10 hivi. Kwa zaidi ya miaka 10. Na sasa unajua tukiangalia talents imekuwa ni ajira kwa vijana wetu. Tumeona wengi wakiendelea kufaidika kwa maisha yao kupitia talents. Hii mipira, kukimbia. Kukimbia, netboli, voli na kadhalika. Kwa hivyo hilo jambo pia tutahakisha ya kwamba tumeliweka in place. Na tutachagua committee ya hawa masportsmen wawe na komiti yao ambao ndo watakuwa wanarun hiyo fund. That 2%. Yes. So that wajue vile wanaweza kufanya mambo yao. Maana kwa sasa wako na matatizo mengi wanapokuwa wamefaulu kwa michezo yao. Kwa mfano football. Mchezo wa mpira wa mguu. Mara nyingi hawana uwezo hata wa kuendelea kwenda kufanya hiyo michezo kama ni mali mbali. Let's say Mombasa. Takuta wanasumbuka waking'ang'ana huku na huku wakitafuta fedha za kuwezesha kupata usafiri. Lakini tukiwa na hiyo fund ikiwa inatumika vizuri basi unakuta inawasaidia. Hapo tutapata sana sana vipawa ambavyo vinaweza kusaidia vijana wetu kwa ajira ikapatikana. Na wanapopata ajira hivyo unajua sasa ya kwamba familia nyingi zitapona. Na jamii watapona. Itasimama. Naam. Itasimama. Naam, tukimalizia pengine unapambana na watu kama wangapi? Wale watu tunapambana nao sasa hivi tuko nafikiri karibu watu 7. Pengine wanakutia wasiwasi ama pengine unafikiria wao ndio wazuri kumshinda Bwana Shake? Sijatiwa wasiwasi na yote yule. Kitu ninajua ya kwamba wananchi sahihi ndio wanaamua. Ndio wanaamua. Na vile tunaendelea kuambiana ni kwamba
hizi watu wame wajinga wamekwisha. Naam. Hapa Kenya yetu. Kwa hivyo wananchi wanajua kiongozi yule ambaye anastahili kuwasaidia na kuwapeleka mbele. Maana sote ambao tunaendelea kuwania kiti hiki ni watu wa Mwatate. Ni kweli. Hakuna yeyote ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Mm-mm. Wanajua kila mmoja na uwezo ambao wako nao. Naam. Kwa hivyo sina wasiwasi na yeyote yule. Kitu ninajua ni kwamba la kwanza kiongozi kutoka kwa Mungu. Mimi nitafanya majukumu yangu kama Shake. Yale mengine nitamwachia Mungu. Naam, tumalize kwa kuambia wananchi, je, unaenda na chama gani? Diposa wakienda kupiga kura waangalie chama gani? Chama ambacho ninaenda nacho ni Jubilee. Kwa hivyo ninaomba wananchi, wakati umefika kwa ballot box, tucha kwanza angalia jina Peter Mbogo Shake. Then angalia Jubilee. Naam. Mbaye ndio chama nimeendelea kuomba nacho hiki kiti. Naam. Yeah. Asante sana Bwana Shake kwa mengi kuhusu uchaguzi ujao na mengi ambayo utafanyia wenyeji wa Mwatate. Na ni matumaini yetu kwamba wananchi wataketi na kuamua na kufuatilia uliyoyasema. Hadi wakati mwingine wananchi, sina la ziada ila nawatakia kila laheri Shake anapozungumza, mfanye uamuzi bora. Naitwa Joel Mburia. Santa. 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 Thank you.